Hapa Bura, mimi nimelima kutungu, melon na mahindi. Sababu nililima hii, hata kama sijapata mnunuzi, ni kitu ambaye inaweza weka store na nitafute soko kama hata miezi mbili hivi. Hii ardhi yetu ni ardhi ya ukame sana sana. Muda ya mvua ni muda mchache. Hii sikimi ya Bura ametusaidia sana sisi. Wacha sisi wenyeji wa Kenya wote imesaidia sana. Saa hii hata wewe mwenyewe ukichukua kufika kule naweza sema hata wewe mwenyewe kuna kitunguu nilichukua kutoka Tana River na kuna mahali inaitwa Tana River ni hii kitunguu ambaye sasa wa Kenya mingi ndio wanafaidika. Sasa yule alikuambia wale wafugaji hawezi na nini kufanya kazi ya kulima hiyo ni orongo. Sisi ndio wale wa first ambaye naweza salisha kwa majali ya Mungu chakula. Haba Bura scheme sababu mimi nimependelea kulima watermelon. Watermelon ni kitu ya 60 days. Nikiweka besta kidogo leo 60 days naona kesho mimi nitafaidika haraka. Sababu besta haiwezi kaa. Inakuja haraka 60 baada ya miezi mbili tu. Hapo mimi nimelima eka 8. Na hata nyinyi mmeona kabisa ingine ameiva, ingine bado hajaiva yuko tayari. Na sisi kama ufukaji tumeona hii bia kilimo bia ni biashara. Tumesema wacha tufanye biashara ya business ile nyingine tunaele tunachunga ngombe, tunanunua tunapeleka soko ama tunafanya duka biashara ya duka. Tufanye biashara ya kilimo bia. Tulime, tubate kitu. Nimeajide sababu kuna watu sasa hii kama mfano nyinyi umeona kabisa watu sita wana bam sasa shamba. Watatu ni permanent wanakaa kwa shamba. Wengine nimekodisha leo wakule chakula yao kimaliza bam nitaliba waondoke kabisa. Lakini watatu wa kobama net wanakaa kwa shamba. Sisi kama watu wa Bura tumeona hii ameleta maendeleo mzuri kabisa. Na mimi sisi tunataka endelee mzuri mbele kabisa. Hii Bura scheme tumesaidika upande wa maji. Bila maji hatungelikaa kwanza. Tunapata msaada kutoka NIA wanatusaidia, tunapata maji. Tunalima mahindi. Hii mbegu ni ya Kenya Seed na tumekubaliana na wao ya kwamba tukivuna watakuja wachukue na tumeahidiana kilo watakuwa watanunua na 115. So tumewapandia wao ndo watakuja kununua. Tunasomesha watoto, mtu kama mimi hata niko na mtoto wako shule, university namlipia kupitia hii mkilimo tu. Sina njia nyingine. Nimemzaa na ni yatima, babake amefariki. So natumia kilimo ili nipate kulipia yeye school fees na hata wale ndugu zake wadogo pia niwalipie shule.